Mwenyezi Mungu nisaidie zile pesa za Ruto ni kule kabisa. With barely 2 weeks to Kibra parliamentary by-election, ODM party has launched all political arsenal to retain the seat that fell vacant following the death of Ken Okoth. On Saturday, Luhya leaders in the Raila Odinga-led party met members of their community residing in Kibra in a bid to popularize party's candidate Bernard Okoth, who is not a member of the Luhya community but is facing competition from candidates who are either Luhya or sponsored by parties affiliated to the Luhya community. Tupigie Bernard Otieno Okoth kura. Hapo ni sawa. Sisi tuko hapo, Mheshimiwa Timba kwa hapo, Mheshimiwa Sijia kwa hapo, tutasukuma. Hapa kwa ODM, sauti ya Waluhya leo itasikika. Na itasikika number one, kutoka kwa Paranya. Number two, iende kwa SG. Hapo chini tutasikizana, tuende pamoja. Pia mbali unitume kwa Jipa na Aladwa, unitume na Paranya. Anajua tuko watatu, at least kikiumana, anaweza kukusaidia. Hii wengine hii. Hii wengine hii. Kufiju kwa ni Waluhya mnakuamilia hapo. What is the problem? Who is that? What is the issue? Led by ODM Deputy Party Leader Governor Wycliffe Oparanya and Secretary General Edwin Sifuna, over 10 MPs elected under the Orange Party described the party as the most democratic. E chama cha ODM ikiongozwa na Raila Amolo Odinga inajali Waluhya sana, inajali kabila zote. Baba Raila Amolo Odinga hajui kubagua. Sisi watu wa ODM tumefika Western yote. Angalia Busia, wana ni governor. Wao Kakamega, Vihiga. Sasa mnasema nini? Wasichana wengine wamekuja hapa hata kama ni wetu, hawa wanadanganywa. Imran paka amaliza kazi ya? Imran paka amaliza kazi ya? Safari tulianza na tutamaliza. The ODM leaders implored on the Luhya community not to be deceived by politicians who have no interest of Kibra at heart and instead stand with Bernard Okoth, the late Ken Okoth's brother, who has been born and brought up in Kibra. Na mimi nafurahi sana kwamba tuko wagombeaji 24. Na watu wakiulizwa, Mheshimiwa alifanya kazi, watu wanakubaliana, Mheshimiwa alifanya kazi. Na mimi nikisimama hapa mbele yenu nilitekeleza ile kazi. The Kibra parliamentary by-election has attracted 24 candidates, but the frontrunners challenging the ODM party are Musalia Mudavadi's ANC party with Eliud Owalo, Jubilee party with former footballer McDonald Mariga, and Moses Wetangula's Ford Kenya with Butichi Hamisi. Kura kwa Bernard Otieno. Bernard Otieno. Alafu wakianza kuhesabu kura watasikia wanasema Bernard, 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 Bernard. Alafu hiyo nyingine inapita kutoka moja kwa moja, alafu zinaingilia Bernard, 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 si ndio? Orange Party leader Raila Odinga is set to hold a campaign rally at Laini Saba in Kibra on Sunday. Kevin Washira, Channel One News.